Karibu kwenye preview. Leo ni Ijumaa, weekend ndio inapoanzia huku. Happy birthday kwa wote walizaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 2023. Mwaka 1926 huko England, Uingereza, amezaliwa Elizabeth Alexander May, almaarufu kama Malkia Elizabeth wa pili. Ni malkia wa Uingereza, amekaa madarakani kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 2022, na alifariki mwaka 2022 mwezi wa 8. Mwaka 1960 Brasilia ukawa ni mji mkuu wa Brazil. Mwaka 1989 Game Boy kwa mara ya kwanza ilitolewa nchini Japani. Hii ni video game iliyotengenezwa kwa mfumo wa kifaa kinachobebeka. Kabla sija sign out, ni kuache na hii. Kijana mmoja raia wa Lusaka, Zambia, alichukua uamuzi wa kumuiba mke wa mwajiri wake mwenye asili ya Kichina. Hii ni baada ya mwajiri wake kushindwa kumlipa mshahara kijana huyo. Baada ya mwajiri kumtafuta mke wake, ndipo kijana alipoamua kumtumia mwajiri wake picha akiwa na mke wake amejilaza kifuani na kumwambia, "Sihitaji mshahara wako." Mimi namalizia na hichi, inabidi tuitishe kikao na mabosi kwamba wanalipa mshahara kwa wakati ama litakuja kuwakuta kama huyu jamaa alichokifanya. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyika Times. Facebook tunapatikana kama Rant Tanzania Initiative. YouTube tunapatikana kama Rant Tanzania Initiative. Bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahara Abdallah, call me Zasha 23. On Instagram Zasha 23, na TikTok natumia Zasha_23.